na tano. Maranji hawa hole na tano, mufana zanga, mufana muni. Maroli yeja na mabu walela, Muhama ambye chiso nita, na vele ni ya presidenti. Kwani uwa ni ya presidenti? Omuntu sanyala echa na babolelanga sa bali aliho ali de huiche bagota batela aloma ali ni ali ne chinga sa ali ene na nyetao na babo ya ali CCTV abere ya kama chisilingi bamwele chimilioni 35 na kama chisilingi chisilingi 50 bawo ya ali kama ate sawa lukenya na kama 50 Time has come and time is now. Baba hole enye nge Maria Fort Kenya. Enye mwende jisea chinga mu Fort Kenya. Mutehanga Fort Kenya na mulia. Nekama li mutehanga ina mchikonu mamuche muteha hata sesu wa mkendie nga. Kwa lama hendeleo, chipara para, kame, estima, chilamo, wadabi, huchesi, kuli, pasari. Mala hile constituency ya vee yang. Kwa ni mnao manandu, kwa hende, ndile ne vandu vangu. Kwa vandu vee, vee na kayoji. Awe ngosi? Jawe! Mula wakaka ichipula? Yee! Mula wakaka ichipula? Picha pia kaka yali kai nimemleta mwenzangu tumekawana wakeni wamekuja na ambao tutakuja kufanya maendeleo hapa na nene mtamatinga wetangula na akenda tawe badi fwefwe hunyala huinyala kuloma ni babantu sika kile fwe bantu ba maskini fwe bantu ba maskini ajira ni sawa lingenda no mtu musibala kunengenda sengene hubi maina vino Nenye mbabo lile mara mumbu lile mara mupe kure ndalo ya alamisi. Uune saa 11 mupe kure. Mara mulehele waluke mulile waluke kwa apile nonu na wehola kako. Mara mumbu nengeze waluke mbeanga hulo. Nenye mbea. Esenga acting ye mpiwa kakuchai. Senyele nava rero mundu mkora tawe. Uwezi nikaleta mundu mkora kwa kakuchai nataka kakuchai ipatilike kwa maendeleo. Na mtu yule tumeleta ni kakai. Evans. Mwambulile. Mwambulile. Kai gasi? Kai kai. Kai kai. Oya yume. Sente. Mrembe swa. Swa. Mrembe mia. Mia mia. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote hapa. Mimi leo niko na furaha tele tele. Nimetoka kilomita 1200 kwanza kuja kuwapa pole na salamu za rambe rambe za kutoka kule Kwale. Karibu. Karibu baba.